Habari madam. Nzuri sana. Kwa majina ni Jack Narrow Jogon, Pirate of the Caribbean. Yani tunachomelea karai inakuwa pia. Uliza sabara na uliza na sauti juu hata soro tunachomelea. Kama huamini uliza kiatu mpaka it hurts. Hiyo tanisomea na computer, yani ni ilani. Nikijintroduce watu wananiitaga bandit. Sijui kwa nini. Wapi moto yako? Moto iko hapa nje. Moto yetu ni fire, fire, fire. Hebu ondoka, sina karai imevunjika. Hauna kitu yote tunaweza tengeneza, kitu yote tu imevunjika. Karai ya kuoshea, kuoshea mzee. Sina karai imevunjika. Hata ile unaoshaga mzee. Sina. Hata basi kitu yote tu imevunjika, hata broken marriage, broken anything, hata kani broken English. Hauna. Sina nini ni uelewi na sina. Okay. Na nyanya vunjika? Hebu toka. I hope someone breaks your heart nikuja nichomelee.